Thanks for finding time to be here in Nakuru once again. You have proved to be a good friend of Nakuru, together with the Deputy President. Your Excellency, sir, mimi ni yule mmoja ya wale watu ambao walipiga yes kwa finance bill kwa National Assembly. Kwa sababu tunataka pesa ya mashule, tunataka ya barabara, na ya pasari na mambo mengi. Asanteni sana, sir.